kutokea. Umeme unasababishaje moto? Kwenye upande wa umeme kuna hizi tunajigawa katika sehemu mbili. Kwa upande wa TANESCO umeme ukikatika, ukirudi inakuwa hatujui. Sasa watu tunawashauri ni kwamba umeme unapokatika wazime vifaa vya umeme. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba moto unawaka, kwa maana umeme unaweza ukaja ukiwa mkubwa, ili high voltage. Kifaa cha umeme, kila kifaa cha umeme kina uwezo, yani kina ile capacity yake ya kuhimili umeme. Sasa unapokuja mkubwa, sasa tunazungumzia short katika kile kifaa. Kimeshindwa kuhimili, kimepiga short, moto unaanza kuwaka. Hiyo njia ya kwanza. Lakini ya pili ni kuoverload, kwamba una kifaa chako cha umeme, let's say ni extension cables, lakini una overload, umeizidisha mzigo, unakuta umechomeka vitu vingi pale. Na watu wengi wanapenda kufanya hivyo kwa kuepuka gharama. Anaona nikishachukua hii nikichomeka pale hapa, natoa umeme hapa, anachomeka hapa sasa hivi, alafu anakuja kutoa tena hapa, anapeleka sehemu nyingine. Umeoverload kwa sababu hata kule kunakuwa na mzigo mkubwa. Hii inaweza ikapelekea moto kuwaka. Nataka nikupe mfano mdogo sana. Ukitembea usiku kwenye mfano kama Ubungo na maeneo mengi, wanakuwa wale wafanyabiashara wanawasha zile taa zile usiku, sio kwenye vibanda. Sosi ya ule umeme ilipotoka, niweze ikawa ni sehemu moja. Ndio. Wamepeana ukampeo. Kwa sasa ukipima mpaka unaweza kukuta hata kile kifaa kinachoanzisha umeme kimezidiwa. Kwa hiyo ile inaweza kusababisha. Nimekupa mfano huo kwa sababu ni mfano halisi sana. Kwa hiyo extension moja inachomekwa vitu kibao. Vitu kibao. Na bado inapeleka umeme sehemu nyingine. Na kuna chomekwa vitu kibao. Nyingine. Kwa hiyo inaweza kusababisha moto kwa staili hiyo. Tuko kwenye hatari kubwa sana.